Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sikiliza, Mungu alipohuzunika moyo akafanya reaction, ni mstari wa saba. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu. Kwa hiyo unaona maamuzi ya Mungu ya kumwangamiza mwanadamu wa kwanza yalitokana na moyo wa Mungu kuchafuka. Maamuzi ya Mungu ya kuleta gharika yalitokana na moyo wa Mungu kuchafuka. Kumaanisha mazingira ambayo moyo wa Mungu ulikuwa unakaa yakuwa sawa. Kitu tu kinachomwokoa Mungu ni kwa sababu kazi ya Bwana haina makosa. Hiyo ndio tofauti ya Mungu na mwanadamu. Lakini kama ingelikuwa ni prince ambaye amefanya vile, dunia nzima ungesema prince sio mtoto, ni mchawi. Anawezaje kuua dunia nzima hii apabakisha mtu mmoja tu? Ana upendeleo. Kwani Mungu ni nani? Lakini Mungu hana makosa. Moyo wa Mungu ukahuzunika. Mungu akasema hivi, nitamfutilia mbali mwanadamu. Na alifanya. Akaua wanadamu wote akabakisha Mungu. Kwa sababu gani? Moyo wa Mungu ulihuzunika. Kwa hiyo hata wewe usipotunza moyo wako unaweza kufa mapema. Oh, glory to Jesus. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Pale mwanzo Mungu anasema nitamfutilia mbali mwanadamu, na alifanya kwa sababu ya moyo. Sikiliza, Nuhu alipomfurahisha Mungu, moyo wa Mungu kawa na furaha. Mungu anafanya reaction, anasema kwamba hivi, kwa sababu moyo wangu una raha, una furaha, sitamuua mwanadamu tena kwa gharika. Kwa hiyo unaona reaction za Mungu zilitegemea moyo mahali ulipo. Bwana asifiwe sana. Reaction za Mungu zinategemea na vile mahali moyo ulipo. Wakati mwanadamu wa kwanza alimchafua Mungu moyo, Mungu akateketeza watu. Nuhu anafurahisha moyo wa Mungu. Mungu anasema kwa sababu moyo wangu umefurahi, nasikia harufu kazuri, sitaangamiza mwanadamu. Swali, kwani Mungu alikuwa jua kwamba mwanadamu ni ana madhaifu tangu ujana? Alikuwa anajua. Kwa nini alimwangamiza? Moyo. Na ndio maana kitabu cha Zaburi kinasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Kwa sababu gani? Ndio kuna chemchemi ya uzima. Moyo wa mwanadamu ni sehemu moja inayomfanya mwanadamu hawe hai. Linda moyo wako. Linda moyo wako. Kama Mungu mwenyewe aliteketeza dunia kwa sababu ya moyo wake kutokuwa na raha, wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu anafurahi, anasema kwa sababu hiyo nimegundua kumbe mawazo ya mwanadamu tangu ujana wake ni mawazo mabaya. Kwa sababu hiyo Nuhu, sitamwangamiza mwanadamu. Sasa swali, kwani wakati anaangamiza mwanadamu Mungu hakuwa anajua? Alikuwa anajua kwamba mwanadamu tangu ujana wake sio mwaminifu. Lakini kwa sababu moyo ulikuwa muumia, hakuangalia. Kinachomwokoa Mungu hapa ni kwa sababu kazi ya Bwana haina makosa. Bwana asifiwe sana. Mimi nilishasema, watu wanasema tu ofisi za uchungaji na stress, watu wanakufa. Mimi sitakufa. Sitakubali kufa kwa sababu ya stress za uchungaji. Nitaishi. Amen. Nitafanya kile ninachoweza, kila mtu siweze na machia Mungu. Shida ya mtu sisi, tunafanyika na vile ambavyo hatuwezi. Usikubali. Hata mume wako asikusumbue. Akikushinda mpelekea Yesu. Mwambie baba, huyu siwezi. Utakufa. Hata mke atakufa. Mtume anakusumbua, mwache Mungu. Si wako wewe. Kwa hiyo lazima utunze moyo wako. Usiwe na uchungu na watu. Acha nimalizie. Usiwe na uchungu na watu. Lazima ujifunze kusamehe. Nimekata ni somo ndefu. Jifunze kusamehe. Jifunze kuwa na roho ya kusamehe. Bwana asifiwe sana. Acha kuhukumu watu. Umezaliwa, lazima utatendewa tu. Ni lazima. Lazima unapoishi. Vestina. Acha mlango wa wewe kutendewa. Utatendewa tu. Utatendewa tu. Samea watu. Acha kubeba watu kwenye mioyo. Utakufa. Acha kubeba watu kwenye mioyo. Utakufa. Oh, amenitendea. Kuna watu wameshinda kila siku, amenitendea. Samea watu. Uishi maisha marefu. Samea mke wako. Samea mume wako. Bwana asifiwe sana. Samea mchumba wako. Hata kama kukoa wako wengi, labda sio wa Mungu, samea tu. Uishi maisha marefu, tunza moyo wako. Bwana asifiwe sana. Samea watu, acha kubeba watu. Usibebe watu kwenye moyo wako, samea. Usibebe, hauwezi kubeba wanadamu.
nilitendewa kitu kibaya sana. Lakini mimi mara mtambo nimejizoeza kutokubeba mizigo ya watu. Siwezi kubeba mizigo ya watu, mimi na mtu wangu na watoto tutabeba ya hawa, sio ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Na ndio maana makanisa yetu hayaendelei. Kwa sababu gani? Tunabebeana mizigo sana. Lazima unapoishi mpe mtu mwingine, kwamba nimpe nafasi ya wanadamu, anaweza kukosea. Elia yuko hapa Matamba, tunafanya kazi hapa ya Mungu. Ni mwanadamu. Lazima nimpe nafasi kwamba ni mwanadamu, anaweza kukosea. Lazima na yeye anipe mimi nafasi kwamba ninaweza nikakosea. Na ukiwa na hiyo akili, nakwambia utaishi maisha marefu. Moyo wako utakuwa na dawa. Ukiona mambo yamekuzidia na mambo ni mengi, wakati mwingine mambo yanakuwa ni mazito, ninakwambia ukweli, nenda kwa Mungu, samea. Dawa ya kuponya moyo ni msamaha. Dawa ya kuponya moyo ni kusamea. Yesu anasema hivi, usiposamea na wewe hautasamehewa. Bwana sifa. Lazima usamehe ili moyo wako uwe na afya, uishi maisha marefu. Bwana sifa. Amen. Bwana wabariki sana.